pale nakuta inakuja receipt yangu nasema share. Kuna kile pata na budget kinasema share au na download. Nikisha download naenda kwenye photograph kule kwenye gallery na itoa ile. Alafu namtumia namwambia nimeshatuma. Yaani maneno sio mengi. Ni teknolojia inaongea Hamna Mbambamba. Hamna Mbambamba. NMB big up. Mmenifurahisha. Na hiyo team ambayo yuko head office iliyofanya hii kazi. Big up, big up, big up. Endeleeni kuongoza kwa ubunifu, endeleeni kutupa vitu vizuri, lakini ubunifu huu wa NMB Mkononi, hii mpya na ya zamani, kwa kweli nimefurahia kwa sababu mimi naijua NMB Mkononi ya zamani na naijua hii mpya. Atakayejiunga leo huenda akaona amejafanya maajabu, lakini kwa sisi ambao tulikuwa na NMB Mkononi ya zamani, tunaona kabisa kuna vitu vilitulia, vikakaa mahali, vikajifungia, vikafanya ubunifu na leo tuna enjoy. Thank you so much my banker. Nitaendelea kubaki na nyie kwa sababu mnanifurahisha.